Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka amezindua mpango wa usambazaji wa mbolea na mbegu za mahindi bila malipo kwa wakulima wa kaunti hiyo kabla ya msimu wa upanzi kuanza. Takriban wakulima 21,900 watanufaika, huku watu 500 kwa kila wadi wakitazamiwa kufaidika na mbegu za mbolea na mahindi bila malipo. I hope mmefanya soil testing. Mbegu yenye tapanda iko resilient enough kuwa itadumu na watu wavune. Na pia mmeweka mikakati ya kuweza kumaliza armyworms. Tunaomba ya kwamba tuweke bidii, tuhakikishe tunapanda vizuri kwa wakati, tunalipalilia mahindi yetu vizuri, tunavuna na kuweka vizuri ili tuweze kuangamiza njaa. Na tumeuliza wakulima wetu waziuze hii mbolea ambayo tumewapatia. Nia ya kufanya hii ni kuwezesha tuwe na food security katika kaunti yetu, kwa sababu njaa ni kitu ya aibu. Hatutaki watu wetu wapata aibu ati hawana chakula. Na sisi Bungoma tunajulikana kama bread basket ya kaunti yetu ya Bungoma.